Watu wa Mayani, watu wa Azimio, mimi nashukuru kwa kutokea kwa wingi. Walipokuja hapa hivi, hata ingawa nilikuwa Mombasa, nilipiga simu na mlitokea nyote, hata mimi bila kuwepo. Mimi nawashukuru sana. Tumesema hivi machache tu, tumesema ya kwamba sisi tunataka kitu moja, bei ya unga irudi chini, bei ya maziwa irudi chini, bei ya stima irudi chini, bei ya petroli irudi chini, sababu hawa mabonyenye ambao wanauza hizi stima kupitia kwa IPP wanasema kila mara wanakimbia naona watu wakubwa wa serikali. Alafu KenGen inauza mafuta kwa shilingi 6 ama shilingi 7 kila kilowatt. Alafu kuna kampuni zinauza hiyo kilowatt shilingi 28 na 35. Kwa hivyo inastahili tafadhali IPP wapewe pesa yao, alafu sisi tubakie na KenGen. Asante sana. Asante Kalonzo. Embakasi hoye. Embakasi hoye. Na ni vizuri tuwaonyeshe wale viongozi wengine ambao tunaandamana. Yule dada pale anaitwa Mili Aviambo. Kutoka kule Shuba kule Nyanza yenyewe original. Alafu